Kidogo siku ya leo chini ya kile kichwa wito wa agano, na nitaita agano kuliko urahisi. Agano kuliko urahisi, ama kwa lugha nyingine, it is covenant over convenience. It is covenant over convenience. Andiko kuu tutaweza kutoa katika Mwanzo 12. Mwanzo 12 tutasoma tu moja hadi 4. Mwanzo 12 tasoma 1 hadi 4. Bwana akawa amemwambia Abrahamu, ondoka kutoka nchi yako, uache jamii yako na nyumba ya baba yako, uende hadi nchi nitakayokuonyesha. Mimi nitakufanya taifa kubwa na nitakubariki. Nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Nitawabariki wale wanaokubariki, na yeyote akulaanie nitamlaani. Na kupitia kwako mataifa yote duniani yatabarikiwa. Hivyo Abrahamu akaondoka kama Bwana alivyokuwa amemwambia, naye Loti akaondoka pamoja naye. Wakati Abrahamu alipoitwa aondoke Harani, alikuwa na miaka 75. Taongeza mpaka 5. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe pamoja na Loti mwana wa ndugu yake, mali zote walizokuwa nazo, pamoja na watu aliokuwa amewapata huko Harani. Wakasafiri mpaka nchi ya Kanaani, wakafika huko. Tuombe. Baba Mwenyezi, tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya watu wako, kwa kuwa wewe ndiye mwenye wito, na hasa tunataka kuangalia jinsi ambavyo wito wako huja katika binadamu, wakati gani na kwa majira gani. Asante Mungu wangu uliye juu mbinguni, kwa kuwa pamoja nasi katika wakati huu. Neema yako ikatutoshe na saa haya. Mungu ishie aliye mtakatifu, uwepo wako na neema yako yakatufunike sisi pamoja na jamii zetu. Tunajua ya kwamba wewe ni Baba, na hakika tunaamini katika Utatu Mtakatifu, ya kwamba kupitia katika Utatu Mtakatifu sisi tu salama, na hata roho zetu ziko salama. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Mtu akaseme amen. Haleluya. Kanisa ya sasa ni lazima ikatayarishwe na wakawe tayari kwa ajili ya wakati unaokuja, kwa sababu ukiangalia historia ya kanisa na kuabudu siku za kitambo, lakini ikawa ni rahisi, lakini majira na masaa ambayo tunaenda inakaa kama kwamba andiko takatifu lilivyosema
ya kwamba tutakapofika mwisho watu watakiuka maadili, watakiuka jinsi hata ambavyo wanafanya kazi yao. Kwa hivyo tunaelekea nyakati zilizo ngumu katika wateule wa Bwana, na kwa hivyo itahitajika watu wakaweze kutayarishwa. Na hivi sasa ninaongea juu ya mtu ambaye I will need the convenient time. Praise the Lord. But as a Christian, you need to live in a covenant time, to live as per the covenant. Abrahamu akawa amepata wito wa kuweza na kuondoka. Wakati huo akipata wito, andiko takatifu linasema ya kwamba hakukuwa na matayarisho yoyote, ila do we have a microphone that is on? Let's check it. That's not the normal voice. Just praise the Lord. Abrahamu ameweza kupata wito wa kuondoka, na Mungu alienda kwake na kumwambia ondoka, lakini Mungu huyo hakumtayarisha Abrahamu ya kwamba ataondoka, lakini alifika na kumwambia akaweze kuondoka. Ikawa ni vigumu, hatujui Abrahamu ataondoka vipi. Abrahamu ikabidi akajiangalia na kuangalia mazingira, akaona mahali anapoenda habajui, lakini ameambiwa tu akaondoke na kwenda katika nchi ambayo haijui. Yakawa ni mambo magumu mno, ikawa hajui atayazingatia namna gani, lakini alizingatia wito ambao ulikuwa umeletwa katika maisha yake. Wakati mwingine Mungu anaweza akakupatia wito, lakini ukawa katika mazingira ambayo kwamba unashindwa itakuwa namna gani kuzingatia agano hili, kuzingatia wito huu na jinsi ambavyo mimi nilivyo. Hapo ndio tumefika. Hallelujah. Praise the Lord. Kama kuna ego, remove the ego. Praise Jesus. Safari ya Abrahamu ilianza wakati ameambiwa ondoka, ndipo safari yake ikawa imeanza. Na kila safari ama kila agano huanza na wito, the
kila agano huanza na wito. The Lord will call you first. Kabla alete agano lake, lazima akaweze kuleta mwito katika maisha yako. Akileta hiyo mwito, basi atakuja na kuweka agano. Mtu aseme amen. Hallelujah. Praise the Lord. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hukuita kutoka mahali pa urahisi. Wakati ambapo unapata mwito, Mungu anakuita ukiwa mahali pa urahisi. Mfano Abrahamu. Abrahamu yuko nyumbani kwake, yuko katikati ya watu wake, yuko katikati ya jamii yake, wako na shamba walilo nalo. Amezoea maisha hayo, yamekuwa ni ya urahisi ama ya kawaida. The convenience you can pick. Wewe ungeweza kufanya nini? Ungeweza kukubali kwenda mahali usipojua, ama ungekubali kukaa mahali unapojua, kwa sababu unajua njia zote na unajua kila kona ya mahali unapoishi. Sasa ingekuwa rahisi kwake kuendelea na kukaa jinsi ambavyo alivyokuwa amezoea na alivyokuwa anaishi na mazingira aliyokuwa nayo. Lakini wito wa kuondoka umefika, na baada ya wito kuna agano ambalo linakuja. Kwa hivyo yeye alitoka mahali pa urahisi na kuambiwa katika Mwanzo 12:1, ondoka katika nchi yako. Urahisi sio kusudi la Mungu. Unapojipata katika mazingira yaliyo rahisi, ukaweza kutafuta wito wako. Je, wito wako uko wapi? Wale wanaosoma wanaambiwa ya kwamba the higher the risk, the higher the return. Wale ambao wasome. Lakini Mungu naye huja kupitia katika wito. Mungu huja kupitia katika wito, na anapopitia katika wito kuna mambo ambayo yanakuja baadaye. Sasa Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako. Akaliona ikiwa ni ngumu sana, lakini ukweli ni kuwa katika hali ya urahisi pia huwa hatuna ukuaji. Praise the Lord. Hauwezi ukaendelea katika hali ya urahisi, mazingira ambayo umezoea. Na hivyo tunakuja na Mungu atatusaidia tukaona jambo ambalo ninataka kuweza kuleta. Haleluya. Mungu anapokuita anaanza kufuruka utaratibu ambao umezoea. Haleluya. Praise the Lord. Praise Jesus. Mungu anapokuita anaanza kufuruka utaratibu ambao umezoea, utaratibu ambao umekaa pamoja naye. Praise the Lord. Praise Jesus. Anafuruka jinsi ambavyo unakaa, kwa sababu safari imeanza, safari ya wito imeanza. Praise the Lord. Safari ya wito huo imeanza, na Mungu anataka tu akaweza kufuruka jinsi ambavyo
moyo ulivyo, ili ukaweza kupata kuondoka. Abrahamu aliweza kutingiza Abrahamu. Haiwezi kuwa unaondoka katika nchi ambayo umekaa na anakupeleka sehemu ambayo haujui, na anasema ataenda na kubariki pale. Akaanza kufuruka ile mazingira, akafuruka ile hali ambayo alikuwa anakaa nayo, hamti huyu bwana akaweza kuondoka. Kwa hivyo Mungu anakuja na kuanza kufuruka utaratibu ule ambao najua mimi nikiamka hili na hili, mimi nikiamka hii na hii, mwisho wa mwezi ukiisha niko hapa na pale. Praise the Lord. Bwana anafuruka utaratibu, alafu anakupatia wito na anasema ondokeni. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Anaposema ondokeni, kuna kitu ambacho Mungu anataka ukaende juu zaidi na jinsi ya vile ambavyo ulivyo. Hallelujah. Sasa hataweza kukuacha katika yale mazingira, kwa sababu anataka ukaweze kupiga hatua zaidi. Hallelujah. Praise the Lord. Hawezi ukachanganya mambo haya mawili, urahisi na mapenzi ya Mungu. The convenience. You cannot pick the convenience over the calling of God, because it will not work in your life. The convenience is a life you can live. Praise the Lord. I can comfortably live with my family because I'm employed. Praise the Lord. I get an income out of it. So we can decide to live that life. But on that life of convenience, there is a calling. God calls you. Hallelujah. I don't know where to begin. Let me tell you. When God calls you, there is something He has for you. If some of us remain where we were, because some of us come from mainstream churches. My mother is a Catholic. I come from Friends Quaker Church, the church that they confirmed me when I was young. If God wanted me to remain in those mainstream churches, then He would not have placed a calling on me, because that was convenient. I would be where I was and comfortably in that place. But God will come in your life and tell you now, you are moving from where you are. I'm sending you somewhere, and therefore you have to move. You know, you are used to going to church, and whether you give an offering or not, it doesn't matter. But you come to a place where we are very few, and we need you to participate, to give even more than you used to give. You have left the convenience because God has called you to move you a bit higher. Praise the Lord. If some of the greatest singers in this church today, if they decided to remain where they were, they wouldn't have been noticed here, because they are not here. God has placed a calling in your life, and we want you to walk the walk. You walk the journey. Let the Lord use you. Start moving and doing something in your life. Hallelujah. Praise Jesus. The Lord has called you. When He calls you, you live that life of courage, because they are not where they used to be. They are somewhere else. Praise the Lord. And God is moving them. You know, you have to leave some things in your life when you get a calling. You know, there is a calling within a calling. Hallelujah. When you became a Christian, there is a calling within a calling ambayo ninaita vipaji sasa vinaanza
And therefore Abraham goes to a far country, but he leaves behind a country. He goes to another country. Praise the Lord. He leaves behind a family. He goes with a wife, but he leaves the larger family and he gets another family where he goes. Praise the Lord. Hallelujah. Anaacha furaha yake, anaingia mahali ambapo hajui. That is why I say in life you must make a decision. Lazima ukaweze kufanya uamuzi. Ni nini haswa katika maisha yako unaweza ukafanya kubadilisha, ili ukatoke katika urahisi ukaweze kuingia katika your calling, ama katika wito wako ambao uko na agano. Kila wito uko na agano, na lile agano litakuja kupita tu ikiwa umezingatia jinsi ambavyo ya kukaa katika wito wako. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Kuna vitu ambavyo kama binadamu unastahili kuacha nyuma, kwa sababu the Lord has elevated you, ama ili Mungu akaweze kukuweka katika jambo fulani. Mfano, ikiwa Mungu ameamua ya kwamba mimi ninataka kufanya kazi yangu hapa duniani kwa kupitia katika mtoto huyu, na katika mtoto huyu ninaenda kuweka maono. Kila hatari inayokuja mtoto huyu atakuwa anaiona, na atastahili kwenda kueleza watu, ama atastahili kuomba, ama atastahili kufanya jambo fulani. Hawezi, Mungu amekupatia maono na ungali uko katika ile hali ulikuwa. Lazima ukaondoke katika vitina, lazima ukaondoke katika kose, lazima ukaondoke katika mchezo. Ndiyo Mungu akaendelea kukutumikia, akileta maono katika maisha yako. Anajua hakika mwanangu huyo alitoka kula alikokuwa. Katika maono haya nikimletea ataonya watu, na watu watamuelewa, kwa sababu hana mzao katika mambo ya Mungu, kwa sababu hakuna mzaha katika mambo ya Bwana. Unasimama Bwana anaponena nawe, akaleta maono. Haleti kwa sababu wewe ni mzuri, lakini amekuita akakuondoa katika watu ambao wanaenda kumza mtaani, hawana umaana wowote. Amekutenga wewe kwa ajili ya kazi yake. Ikiwa Bwana amesindikiza na akaleta maono katika maisha yako, ukajua ya kwamba amekutenga, anataka ukawe sawa, ili akaendelea kukutumikia. Abrahamu ambaye tunaita baba wa imani, alitoka katika nchi yake, aliacha vitu vingi. Ni nini hawezi kuacha? Ni tabia unakatalia, ni mambo gani unakatalia? Bwana hawezi kuacha ukawe huru mbele za Bwana na ukaendelea kumtumikia Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Ikiwa Bwana anataka kuleta unabii, analeta katika mtu ambaye ameamua kuacha yaliyotendeka, kwa sababu jambo la unabii utaonyeshwa siri za watu, utanenewa na Mungu. Umeambiwa leo siri ya watu, kesho yake uko kule uwanjani unasema vilivyoonyeshwa. Hakika utaacha mambo fulani katika maisha yako. Unatakikana ukasimame, ukaonekane sasa umeweza kutembea na unataka kumtumikia Bwana. Haleluya, haleluya. Praise the Lord, praise Jesus. Bwana akikuokoa, anakuokoa kwa ajili ya mtu mwingine, lakini watu wamepata vipaji. Ijapokuwa wamefikiria ni kawaida. Nikasikia mtu mwingine akisema ya kwamba
kwamba haiwezi kuenda. Wacha nikakwambia wapendwa, unapocheza na kipawa ya Mungu, Mungu huchukua kipawa yake. Uende ulize nabii ambaye Mungu alituma katika Biblia. Alimtuma akaenda, hakutenda vile Mungu alitaka. Ilibidi akakutana na nabii mwingine. Nabii yule Mungu alikuwa ameondoa unabii, lakini akamdanganya, akasema hata pia mimi ni nabii, na ambalo Mungu amekwambia wewe na mimi ameniambia hili, lakini Biblia inasema unabii ulikuwa umemwacha. Ni kusimama na kufanya kazi ya Bwana. Ikiwa unataka kufanya kazi ya Bwana, wacha niwaambie wapendwa, wacha niwaambie hata mfano ambao nimeona. Kulikuwa na ndugu mmoja ambaye aliweza kukasema, akatoka kanisani, na alipotoka kanisani akaunda kanisa yake, na kweli Mungu akambariki, hata akampatia wazungu wakawa ni donors. Lakini akaanza kufanya mchezo na huduma ya Bwana. Ukienda katika crusade zake, ana vyombo, ana kila kitu anahitaji. Na jua hiyo Mungu akamkutanisha na mwimbaji maarufu, akamfundisha kuimba. Akafukuza yule mwimbaji, akaanza kuimba, na angeimba peke yake mkaitikia crusade. Lakini akafika mahali maneno aliyokuwa anayanena, akiona mtu akipita kule akiwa ni dada na amevaa longi, anaanza kusema huyo ni wale wamejaa na ukimwi. Yaani kwa ufupi, Mungu ameondoa uchungaji ndani mwake, lakini angali yuko kwa madhabahu. Kuwa kwa madhabahu sio uchungaji wala sio kipawa. Mungu anaweza kutenda ukisimama hapo, ukitaka kuongea ukaongea mambo yanayoudhi watu, mambo yasiyo ya Biblia, mambo yaliyo ya kucheza tu, kwa sababu tazama, aliondoa uchungaji ndani mwako. Wapendwa, inahitaji ukaacha nyuma kitu. Kuna vitu ambavyo utaacha ikiwa unataka kazi ya Bwana. Kuna maneno utawacha nyuma, ukasimama ukiwa unamwita na umeitwa. Tuwache sana kazi ambazo tunasiona, tukasimame tukawe wale ambao wana wito, kwa sababu katika wito kuna agano, kunayo nchi, kunayo mataifa. Kwa sababu tazama, Abrahamu akaambiwa kwamba atapewa mataifa katika hali ambayo kwake yeye angeangalia mataifa yametoka wapi, na ili hali yeye hana mtoto, mataifa yatatoka wapi? Mataifa yatatoka wapi? Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Kuna ahadi ndani ya agano. Kuna ahadi ndani ya agano. Hallelujah. Praise the Lord. Ikiwa kuna mwimbaji katika kanisa hili hajajitambua na kujua ya kwamba yeye ni chombo cha Mungu kwa ajili ya kutumikia watu, heri akaweza kujitambua kwa haraka, kwa sababu ni kipawa tu Mungu amekusaidia ili ukaweze kuhudumu nacho, kwa sababu hiyo ni huduma kamili na unahudumia watu. Kwa hivyo hauwezi kusema mimi ni mwimbaji tu. Unajua, katika hali kama hii watu huwa wanaangalia mchungaji akiwa sawa, sisi tutaenda mahali pale, lakini akifika kwake yeye anajiona kama yeye ni mwimbaji tu. Mimi huenda tu nikiimba, hayo ni mambo ya mchungaji. Kama ni mchungaji, napaka kwa mchungaji. Ninataka nikakutangazia ya kwamba sio kila mmoja tukimwamsha hapa anaweza kuja na kuimba. Tunaimba mambo yaliyonakiliwa katika Biblia kwa njia nyingine. Tunahubiri neno la Bwana kupitia katika nyimbo
na uangalie jambo hili. Kwa nini wewe ukawa wa kwanza kuanza kuabudu, kuanza kupeana sifa, ndiposa Mungu akuje baadaye? Kwa sababu tazama, wito wako ni wa kwanza, wito wako ni wa kutangulia, wito wako ni wa kutengeneza moyo, wito wako ni muhimu ukaweza kutambua kama Bwana anaweza aliyewa uwepo na nguvu zake akakusimamisha mara tena, akanene katika maisha yako kwa ajili ya wito, kwa ajili ya agano, kwa ajili ya ngoma, kwa ajili ya unabii, kwa ajili ya maono. Baba yangu, haleluya! Praise Jesus, praise the Lord. Wapendwa, mwito ni mwito, mwito ni mwito. Hatuna mwito mkubwa zaidi kwa mwingine, bali ukiwa na mwito ni ukaweza kutambua. It is not about convenience, it is about inconvenience. Mwito ambao hauwezi kukuina convenience. Haleluya! Mwito wa kuhubiri, kama hamjui, ni mwito wa kufanya kazi wakati wowote. Mimi kama mchungaji wenu sina budi ila nipatikane kwa madhabahu, kwa sababu naweza kupanga siku ikafika dikoni akakwambia, pastor sitaweza. Pastor Agnes akasema, pastor sitaweza. Ikawa umebaki wewe ndiwe sasa the lead pastor. Ikiwa wewe hautaweza, inamaanisha hiyo Jumamosi, hiyo Jumapili hatutakuwa na ibada. Kwa hivyo ni lazima ukaweze. You must work on the inconvenience, because God is not waiting for your convenient time. Hallelujah! Hata nikikosana na mume, hata nikikosana na mke, hata nikikosana na watoto, lazima nikapatikane katika ibada, kwa sababu hiyo ndio wito ambayo Bwana alinipa. Hakusema utahubiri wakati ambapo hamuna makombano, hakusema utahubiri wakati ambapo uko sawa, hakusema utahubiri wakati ambapo una fedha peke yake. Alisema katika kila majira tutaonekana, katika kila majira utaimba kila wakati. Kama huchakula breakfast, wapendwa, haijalishi, utakucha na utaimba. Kama ukula saba, haitajalisha, ayuliwagababa, kwa sababu ni agano, na ndani ya agano we have some things that the Lord has put there. Praise the Lord. Nasema you have to not to work. Haleluya. Ninaomba Mungu hata wewe tunafunga Jumatano. Haleluya. Wale wa Jumatano wanajua ndio watangasia, lakini tutaongeza. Tulisema tutaomba for leaders. No, leaders largely from this church, they should know how to work for God at their inconvenience. Hallelujah. Praise the Lord. You need to understand to work for God at your inconvenience. Because sometimes we run so much, we look like we are so focused. We look like the church is wasting our time. But I can tell you, if the Lord decided all that you are doing in 1 minute, He can wipe it away. Praise the Lord. So learn to appreciate God and put God first. Hallelujah. Praise the Lord. Abraham became the father of the nations kwa sababu aliitikia mwito na akatenda kwa ajili ya mwito na akafanya vile inatakikana. Ikiwa kuna mtu anahitaji kuombea upya, akaweza kuokoka upya, akaweza kusema katika ibada hii, because we cannot do the same things every time expecting different results. Hallelujah. Lazima tukaweza kumkaribia Bwana, tukaweza kumlilia Bwana, tukaweza kuomba Bwana. Jesus.
Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. You cannot have your bishop cannot call for bodies and service, and you have the service without the leaders in the service. All the leaders in the service. The leaders, they should know that leading is a calling. It is possible, but mahali unapewa leadership. Hallelujah. Sio kwamba hatuna leaders ama tumekosa watu wa kuwa leaders. But it is your calling. Whenever you come, the Holy Spirit will shine on you. Hallelujah. Praise the Lord. The Holy Spirit, even if you just go to any other church and you are a leader from here, when you reach there, when you introduce yourself, something the Holy Spirit will tell the people there that this person is not an ordinary person. Hallelujah. Praise the Lord. I tried that. When we go home, I went just to a certain church and I sit behind them. Then just someone approached me and said, Pastor, just come and sit here. I didn't know anybody in that church. So it happens that the Lord has put something on your face. The Lord has called you. Accept the calling and live according to the calling. Praise the Lord. Praise Jesus. People want to worship God at their own convenience. Abraham would have told God, God, give me this year. I prepare myself, because the journey you are sending me to is going outside my country. I need to plan myself. Kind of mkafundishwa planning, kind of mkafundishwa setting the objectives, kind of mkafundishwa executing the objectives. Sasa unataka kufanya mambo ya Mungu the way you do in the wild life. Hallelujah. Haiwezi ikaenda namna hiyo. Wakati mwingine, the villages that you came, some of us from the villages that we came, Mungu alituruhusu tukaondoke ili tukaje to make an impact. I'm telling you, if I continued staying home without having moved away, maybe I could be a leader, lakini leader wakile ile squad ya watu wa Busa ama jamaa. Praise the Lord. I would be a leader on the other side. But the Lord had to tell me, you have to leave this village. And sometimes He doesn't tell you directly. Because some of us, in fact most of us, when we came, we didn't come for the mission. We didn't come to be the pastors. We came to colleges. Hallelujah. And in the process, God picked you not by mistake, but intentionally, that you are going to serve me. Hallelujah. Praise the Lord. My wife was, the family is staunch Catholic. And when I knew her, she was a devout Catholic. That is why sometimes when Dr. Jeffrey is teaching, she appreciates the teaching so much because they both come from that background. Hallelujah. And therefore, she understands more the way Jeffrey comes. Hallelujah. Praise the Lord. So she was going a devout Christian, and she was going to Catholic church. And I had just come from Friends Church. That church you normally say, mimi ni mtu wa Friends, lakini unakanyaka hapo once in a year. Therefore, hata nikisema nilikuwa from Friends,
watu wa friends hata wanijui. Hallelujah. Because unaenda pale, we could go there once in a year. Na wakati mmoja tukaenda hapo on fast. Because previous year walikuwa wametengeneza chai wakakula na mkate. Sisi tukaenda ndio mjue hauko kanisani, you don't know the programs. Tukapepa vikombe. Na kumbe mwaka huo hawapiki chai. Sasa mmekaa kwa viti, wenye amepepa vikombe, my step sister anashika hivi tena, sinapika kelele. Unajua vikombe hao sinachua kukuelimisha. Sinapika kelele. Hiyo siku tukawa katika ibada. Ikaisha, tukaenda nyumbani na vikombe, lakini hatukupata chai. Praise the Lord. So sometimes when God wants to call you, atakutoa katika yale mazingira umezoea. Hallelujah. Umezoea kupepwa na kutembezwa, anakufikisha hapa. Unapewa jukumu, haujui uanzie wapi uende wapi. I've told people, mimi sikuwa nimebatizwa vizuri. When I'm ready, I want to. I've started the church na nataka kubatiza. Until now I had to look for a reverend akaweze kunibatiza because niendelee. Because you know, when God calls you, He doesn't give you the road map. Anakuondoa unaenda kama kibofu. Hallelujah. Lakini yeye mwenyewe anajua ndani ya mwito kule ameweka akano, na akano lake litatimia. Angalia, wacha nikwambie story nyingine. Mtu hajaokoka vizuri. Mimi sijaokoka vizuri, nilikuwa sijaokoka vizuri. Hata sijui Mungu kabisa. Vile labda wewe ulikuja hapo kwa nipata ulikuwa unajua. Labda tunakutana na ndugu mmoja ananiambia, sasa ndugu, wewe utaenda Nairobi. Utaenda utuandikishie this ministry. Hallelujah. Praise the Lord. Nikachukua ujasiri, nikaenda mpaka ofisi ya judiciary. Nikaenda nikauliza mtu kutoka kwa kaunti, mtu akitaka kuandikisha ministry anafanya namna gani? Kumbe the Lord had prepared somebody, kind like a brother, until nikatoa karibu 1,500 nikampatia. Akaniambia, hii yenye umefanya tayari iko kwa system. Najua hata hujafanya search. Kwa hivyo nitaka Jesus is the rock. Kwa sababu najua mtu haujaokoka vizuri, umechua tu katika Biblia. Hata mtu ambaye hajui Biblia vizuri anajua Jesus is the rock of ages. Hallelujah. So nikawa nimeenda na Jesus the rock. Wakaniambia simeandikishwa, kwa hivyo jaribu kuongeza kitu hapa mbele. Nikajua ninajua faith. Nikasema under faith ministry. Akarudi ndani. Akasema umeipata. Praise the Lord. God calls you in very unique circumstances. Na kama utatambua amekuita, you will forever live in that covenant. Because He doesn't call you for easy things. Hallelujah. Praise the Lord. Sasa nilikuja kuambia mwanamke ambaye anasema mimi ndoa yangu imefanya hata siwezi kufanya kazi ya Mungu. Nikwambie ni uongo mtupu, unajidanganya. Kazi ya Mungu utaifanya regardless of ndoa, kwa sababu ni akana. Bwana mwenyewe anajua wakati akashuka atarekebisha, lakini kazi ya Bwana utaifanya katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Wengine hata ukichua ibaralina na unahangaika na wewe ni mwanamume na unasema bibi anakuhangaisha, hata hauna vile. Hallelujah. Hata hauna vile utafanya. Let me tell you, you have been called. Hallelujah. Do what God has called you to do. If it is living and going to a far country, this would be a far country.
Everyone has got a story how God called you. Little did I know, I'm registering a church that I will be able to minister. Praise the Lord. That I will be able to use. Ikakaa for over 17 years. Nobody has gone to the registrar to make any return. Kukutana na mchungaji mmoja akaniambia 11 years, 17 years, 11 years, 17 years. Forget about it. Hizo kwa zinauzwa. Hata ukienda huko utapata watu walifanya change na kila kitu inauzwa. Akanifanya nikakaa, lakini siku moja nikapata ujasiri. Nikasema hata kama iliuziwa watu, I registered it. Ni na original. I have to go. Praise the Lord. Na nikaenda. Na tena Mungu akaposition mtu akanitafutia hiyo file. Hata haikumaliza dakika ngapi. Nikapata haina papers. Ina tu papers za registration peke yake. Nikamuuliza, "Madam, so what can I do to make sure this file is up to date?" Akaniambia, "You are going to make returns for all the 17 years." Hallelujah. God can preserve some things for you which are meant for you. Hallelujah. They will never go away. If God wants you to work for Him, regardless of the time, regardless of the years, regardless of the age. Sasa wacha nikwambie wewe ambaye hautachelewa. Hallelujah. You can mark time. Just mark time. Unauoka kabisa ndani mwako. Hallelujah. Wacha nikwambie unauoka, lakini Mungu alikuweka mkono. Hata kama haitakuwa hapa Jesus the Rock and Faith Ministry. Siku moja hili ninakwambia utafanya, utasimama, utaomba, utafanya kila kitu ni kama kwamba si wewe ambaye tunaona hapa. Haleluya. Kuna watu wanaoka, wanajiona namna gani, lakini Bwana akiweka jambo katika maisha yako litakuja na kuwa. Niposa wanasema Jesus is the Rock and Faith Ministry was made for me and the generation that will come under Jesus the Rock and Faith Ministry. Never, nobody can change it. Hallelujah. It is a unique ministry. Hallelujah. Praise the Lord. As I finish up. Hallelujah. Kuna ahadi ambazo zilikuwa ndani ya agano. Sitasoma, lakini wewe utaenda usome katika Mwanzo 12, utasoma 2 hadi 3. Mungu alimpa Ibrahimu ahadi. Akasema, "Nitakufanyia taifa kubwa, nitakubariki na utakuwa baraka." Haleluya. Utafanyiwa taifa kubwa, utabarikiwa na wewe mwenyewe utakuwa baraka. Ukilinda wito, una ahadi hizo 3. Ahadi ya kubarikiwa, na ahadi ya kubariki, na ahadi ya kufanyiwa taifa kubwa. Kuna mambo ambayo atakuandalia. Hoja ikawa ni ibada kubwa, hoja ikawa ni maisha makubwa, hoja ikawa ni jamii kubwa, lakini Bwana atatenda wewe ambayo unalegalega, haujachukua mwito wako vizuri, ukaweza hata ukapigwa kwa ukuta kule, ukikimbia, Bwana atakurudisha. Hata ukijaribu kwenda hili, atakurudisha pale. Hata ukikimbia vile, atakurudisha mpaka utakapoitikia wito wake. Haleluya. Na ukaweza kuishi kadri na agano yake. Tumeona wezi wangapi? Tumeona wauaji wangapi? Tumeona
watu ambao wanaitwa prostitutes wangapi wakirudi kwa Mungu, wakiokoka na wakitumikia Mungu na kuandaa katika maisha haya. Na Bwana ni mwema, Mungu ni wa maajabu, hakuna nafasi Bwana atawacha, kwa sababu lazima ulimi wako ukiri, lazima magoti yako yafanye nini? Yapigwe chini. Lazima mambo haya yakaweza kufanyika. Haleluya! Tunaona wangapi waliovuka nyoka wakienda wakiachana nazo wakirudi kwa Bwana. Lazima huu mwito, haleluya, mwito lazima utaukubali, because yeye ndiye aliyekuita. You can turn around, you can play around for a few minutes, you can do it, praise the Lord, you can do what you can do now, but this God will make sure, hallelujah. You know, wakati tulikuwa tunachumbiana, tukujua ya kwamba tunachumbiana at one time tunakuja kwa ministry, tuliweza kuja pamoja tukaishi. In fact, tulikuwa na very big dreams, tuwe na watoto, pata kazi kubwa, chenge, tufanye nini na kila kitu, lakini ministry was not part of it. And ministry is not a laughing matter, praise the Lord. Ministry is sacrifice. Wakati nimepigia simu nasema tunataka tufanye jambo hili, hapo niambia pastor, sina nafasi kwa leo, sina, lakini una expect pastor afanye, kwa sababu pastor ndiye uko na nafasi yote. Hallelujah. That is sacrifice. Praise the Lord. It is what we call sacrifice. We don't do it because we need time. Sometimes ninaomba nafasi kazini. Hallelujah. Nikisema I have something urgent, kumbe ni mambo ya ministry. Hallelujah. Ninaenda nachukua, you know, when you take, inaitwa personal time kwa watu ambao wamechukua personal time ndio leave, yani unachukua personal time. Praise the Lord. Ninachukua my leave. Kumbe nimechukua leave hiyo, nao hawajui. Lakini kuna women conference and I want to watch it. I want to do 1, 2, 3 things. Kuna ordination I have to be around. Praise the Lord. Kuna ordination I have to be around to do 1, 2, 3. I've taken my personal time, nimeweka katika huduma. Mama aliuliza tu sina siku mjibu. Akasema kwani roho huwa upewi leave. Sijaona kuchukua leave ukienda. Nikamwambia siku zangu za last year silipaki only sana. Akashindwa sikienda wapi. Praise the Lord. Praise Jesus. Sipepliwa na ministry. Leo najua nikichukua siku 2, 3 nikaa hapa nifanye 1, 2, 3. Akumbe yeye hajuanga na kocha ile leave. Ile leave nitachukua niende kama mawili ama matatu. Praise the Lord. So you look at it and you say, we must all sacrifice, for God has called us. It is a calling. A calling without sacrifice will not go anywhere. Hallelujah. Praise the Lord. It needs courage. Mungu akiamua akufanye a prophet, atakuonyesha vitu ambavyo watu wengine hawajaona. Lakini je, una kifua ya kukaa na maneno ya watu? Una ulimi wa kueleza watu? Una fahamu ya kuongea na watu? Hallelujah. How will God grow you? Kwa sababu wewe mwenyewe hauchakuwa mtu mzima. Praise the Lord, son. Are you okay? Are you praying or are you listening? Amen. How many are listening? God bless you. Even when I see you, don't just feel okay. Even if you close your eyes, I will not say you are sleeping. I will know you are praying. Hallelujah.
That is what the pastor, we know you are praying, we will not wake you up. Praise the Lord. So, take it as a calling. Once you take it as a calling, God will see you through. Na hizo baraka tatu. Hizo baraka tatu za Mungu kukuinua, kukupa baraka na wewe ukawe baraka kwa watu wengine. Haleluya. Usiwe mmoja ambaye anachangia shida za watu wengine, na Mungu amekusimamisha ukawe baraka kwa watu wengine. Haleluya. Hey, haleluya. Praise Jesus. Simameni katika wito. Utiifu ndio chanzo cha miujiza. Utiifu ndio chanzo cha miujiza. Abrahamu alikuwa mtiifu na akaanza safari, na kuna kitu ambacho Bwana alifanya, alimwelekeza na akamfanya kuwa baba wa imani na akampa taifa kubwa, kwa sababu alitii. Wakati mwingine tiini, haleluya. Sometimes you look at people and you wonder, unajua, I've given you a story before, ya kwamba wakati mama alikuwa anaenda kanisani, mimi ningempatia 20 bob kama niko naye aende kanisani, kwa sababu ni Catholic. Haleluya. Until we started the ministry, ndio nikajua giving 20 bob was mockery. Na Mungu hakuniacha, alinitaka for a long time. Nilipa istimama muda mrefu sana. Because unakuja watu wanaleta 20 bob, 5 bob, 10 bob. Hasifiki kulipia stima shilingi 300. Tulikuwa tunalipa 300. Wakati akaenda kwa 600. So kanisa imetoa sadaka hiyo Sunday. Mimi mwenyewe niingia kwa mfuko. Sibalance kwa sababu nisipompelekea Sunday tukicha stima itakatwa. So Mungu akamake sure for a number of years nimelipa zile sadaka nilikuwa na kecheni nazo. Sasa uchunge, siku hii unaweza kuwa mchungaji hapa, uitishe fungu la 10, uitishe miaka 10, hakuna mtu anakupa fungu la 10, kwa sababu wewe unakuja hapa bila fungu la 10, lakini unafanya kazi, lakini hakuna siku unatoa fungu la 10. Siku hiyo unasimama kwa madhabahu kwa mchungaji. Najua kuna kitu kimoja nakuombea. Nakuambia Mungu akakupa uchungaji. Haleluya. Na akakupa mapando kama wewe wakumu kabisa hawezi kutoa tithe. Ndio na wewe ukachua vile utafatia hiyo church, ukachua vile utakuwa na stima, ukachua vile utakaa kama utalaani. Haleluya. Kama utakaa kulaani. Ninaomba unafikiria hawezi kuwa. Watu wengine wanasema hivyo kwa sababu wanafikiria hawezi kuwa. Kama kuna kitu hakikuwahi pita katika akili yangu, ni kufikiria ya kwamba siku moja ninaweza kuwa mchungaji. Haleluya. Hey, wala ambao mtakuwa wachungaji, ninaomba Mungu akawape watoto wakawa wachungaji. Hey, haleluya. Praise the Lord. Mungu akawapa. Haya. Unajua kama uchafaa viatu haujui nini? Haujui? Wewe unasiona tu hizo viatu zinametameta, unafikiria hizo viatu unatamani, unaona ni vizuri. Ukipewa kuvaa hivi ndio kujua mzigo ambao hiyo viatu iko nayo. Inakupana kiasi ya kwamba hauwezi kutembea. Haleluya. Praise the Lord. Praise Jesus. So, chukueni huduma ambayo Mungu amekupatia kama mwito, na fanyeni hiyo kazi ili Bwana naye akaweze kukubariki. Utasimama hata kama inanyesha. Nataka nikaweze kufunga kwa maombi.